wewe mwenyewe unaanza kusema kuna jama, wewe ndio unajama, hutaki ukweli ujulikane, ndio wazazi wa yule kijana waweze kujua kabisa ni nini ambayo ilimfanya huyo kijana auawe. Si tungemeuliza tu kwa heshima Deputy President wetu, hii kisanga ambayo ina muandama kwa ofisi yake, mimi ningekuwa yeye ninge-step aside niseme for the remaining days ambayo hii mambo ambayo inashughulika, mimi si Deputy President kwanza mpaka hii mambo imalizike. Kwa sababu mlimuona jana alikuwa kuanza kujitetea kwa magazeti, si angeenda kwa DCI aandikishe aseme ninajua haya ndio ilifanyika. Sasa anataka kuweka ile statement yake ili angeulizwa na DCI aiweke kwa mambo ya gazeti. Sasa kulalamika unaona kuna jama. Mimi ningekuwa ninaona kuna jama na serikali ambao ninafanyia kazi yako ni kujiuzuru nitoke, kwa sababu kama umefika kiwango hiyo ya kuwa unaona ya kwamba kuna shida ujiodoe. Lakini jamaa anajua shida ambao zinamfuata kutoka Kimwale, kutoka sasa hii mambo yote ni ya yeye mwenyewe kujiletea mwenyewe. Wacha siweke kidole kwa mtu yoyote. Shida zake ambazo ziko yeye mwenyewe ndio mwenye shida hizo na wale watu ambao wanamfuata. Sasa kulalamika unaona kuna jama. Mimi ningekuwa ninaona kuna jama na serikali ambao ninafanyia kazi yako ni kujiuzuru nitoke, kwa sababu kama umefika kiwango hiyo ya kuwa unaona ya kwamba kuna shida ujiodoe. Lakini jamaa anajua shida ambao zinamfuata kutoka Kimwale, kutoka sasa hii mambo yote ni ya yeye mwenyewe kujiletea mwenyewe. Wacha siweke kidole kwa mtu yoyote. Shida zake ambazo ziko yeye mwenyewe ndio mwenye shida hizo na wale watu ambao wanamfuata. Sasa hatuwezi kuwa tunapiga hiyo ofisi na tena tumeipea responsibility kubwa aina hiyo. Kama ni mtu ambao upendi an individual, huyu babas ambiwa atoke. Lakini institutions, DCI, na ndio tunasema hata corruption, mambo yote ikitoka kwa DCI inaenda kwa Director of Prosecution. We have to respect those institutions. The more we are belittling them, the more we are ridiculing them, the more we are going to be in trouble, even individually or communally.